Katika vilabu 16, tayari vilabu vitano vimesha wafuta kazi makocha wake wakuu. David Ouma pale Coastal Union, siwe? Lakini pia Yusufu Dabo, Azamu FC. Fikiri Elias, Ken Gold. Paul Nkata, Kagera Sugar. Na watano anakuwa ni Goran Koponovic wa Pamba Jiji. Paka sasa hivi tumecheza michezo 7-6 na 5 kwa baadhi ya vilabu. Makocha watano wameshapitiwa na panga. Kati ya hao makocha sasa waliopitiwa na panga, ni kocha mmoja tu ambaye hutosikia malalamiko amepeleka FIFA kwamba anadai. Ah, okay, ambaye ni nani? Dabo. Mimi nadhani unapomleta mwalimu hasa wa kimataifa, maana yake ni kwamba haja ya kutengenezea wachezaji au waifundishe timu ili iweze kufanya vizuri kwenye ligi. Kama sio kutoa ubingwa, basi ni kuendelea kusurvive katika mazingira rafiki. Sasa kitu pekee ambacho kinaenda kuwaumiza hivi vilabu ndio kitu kama hiki. Unamleta kocha wa kimataifa, material unayomletea sio yeye aliyeyasupport. Mimi napenda hivi vilabu vyetu vya kawaida, ukiondoa Simba, Yanga pamoja na Azam ambao wanayo nguvu na wameonyesha mpaka sasa hivi kwamba wanaweza wakafanya usajili wa wachezaji kutoka nje na mabenchi ya ufundi kutoka nje na bado akadumu nao, kwa maana kwamba kulipa hizo fedha na bado ukawa ni usajili ambao unawapa impact. Kuna watu makocha na wachezaji wanadumu nao pia kwa muda mrefu kidogo. Lakini hivi vilabu wanajaribu pia nao kuswitch kwenda huko, kuleta ushindani, kwa maana kwamba kuleta wa makocha na wachezaji, lakini bado msuli wao ni mdogo, na ndio maana wanashindwa kuishi na makocha. Umetaja wanaweza kumleta kocha wa nje. Goran tunajua amekaa Simba. Kesi ambayo ilimtoa Tabora ndio hiyo hii ambayo imekuja kumtoa Pamba. Anatamani kuwa na wachezaji ambao daraja lao litakuwa la juu sana. Lakini anakutana na wachezaji ambao daraja lao ni la kati ama la chini kabisa. Na ndio ambayo inampa ugumu. Yeye kiufundi anafanya kila kitu, lakini haoni kiki impact ndani ya uwanja kutokana na aina ya bidhaa ambayo yupo nayo katika kikosi cha Pamba.